Weka think. Pinja Mesesi. Yeah. Unakoseanga sana. Unakoseanga. Bitamu kai ya mapiano inabidi umeibembeleza. Okay, kama neno mob ama ukimbie mansi utaipoteza. Aitaki asira pole pole bit ni kuibembeleza. Ini tofauti man, hini ya hembeneza. Anguka nayo, cha cha cha. Ngoma imeanza na uko kwa kiti, mnakoseanga sana. Unayepa church, akikubariki, mnapoteanga sana. Ujacheza gospel, tumeweka tiki, mnazoeanga sana. Kwa Yesu niko fiti, shetani anishiki, na mchoreanga sana. Cha cha cha, vibes imeja cha cha cha. Hapa tuna pa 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 pa, shoot setan pa pa pa. Bitamu kai ya mapiano inabidi umeibembeleza. Okay, kama neno mob ama ukimbie mansi utaipoteza. Aitaki asira pole pole bit ni kuibembeleza. Ini tofauti man, hini ya hembeneza. Anguka nayo, cha cha cha. So weka mguu mmoja mbele na upige kelele, na uchapanishe mkono zako na kimbele mbele. Hizi styles ziko mingi kama mchele, na juu tuko na Yesu tuko na baraka tele. So ukiona tukidance, wokovu imetupa a second chance. Na venye tuna raise hizi hands, ni tumefurahi hapa hakuna demand. Hindi yo feeling. Mina sita kujump to the ceiling. Nimeokoka, acha niulize, what about you? Na kuokoka do you know? Siku cheza chini, siku bo. Ni kuwamini ya ni mso. Na si udansi, go. Filfiti kwenye headphones, smartphone na popcorns. Hakuna tafash, the vibe is awesome. Ati cha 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 cha. Wambio ku gospel kume cha cha cha. Bari tunawapasha. Jachilia kuna tafash.